Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kupata taarifa kwa muda Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Konki TV? Hope yangu ni kubwa kabisa, uko vizuri, buheri wa afya. Lakini pia kama utakuwa na matatizo kwa namna moja au kwa namna nyingine, Mwenyezi Mungu aweze kutia wepesi, uweze kurejea katika hali yako ya kawaida, ili uweze kuyapata matukio yetu mbalimbali ambayo sisi tunaweka ndani ya Bongo Konki TV. Yes, kama ndo kwa mara kwanza kabisa unaitizama Bongo Konki na bado haujawa miongoni kati ya wale ambao tumeshabonyeza neno ambalo linaandikwa subscribe, sasa ndio hii hapa, fanya kama kubonyeza hilo neno, then tokea alama ya kengele na pia ibonyeze. Ukishafanya hivyo, ndio unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tunakuwa tunaweka ndani ya Bongo Konki TV, na lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tukikupa stories zote kali ambazo zinapenya na kutrend kwenye ma social network. Vile vile unaruhusa kuwashtua washikaji, kuwashtua raia wote ambao wanaishi na wao, wao ni miongoni kati ya watu ambao wanapenda kupata habari zetu tofauti pale tu ambapo sisi tunaziweka ndani ya Bongo Konki TV, kwa kuambia wanabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, and then inatokea alama ya kengele, nao pia wanaibonyeza. Kumbuka kwamba leo ni siku nyingine ya tarehe 18 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2018. Yes, mesali kwangu leo ni usogeza story ambayo inamhusu nyota mziki Mpanga Flavor all the way to get to Tanzania, na kukutia na Steve Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz. Yes, Diamond Platnumz tunafahamu mwaka kesho, ikiwa na maana ya kwamba mwaka 2019 Diamond Platnumz alitangaza kufunga ndoa na mwanadada Tanasha all the way kutokea nchini Kenya. Unajua zile sasa jana kupitia page ya Instagram ya Tanasha Donna kuna ujumbe ambao ameuposti, and then ujumbe ambao umeleta maswali mengi sana kwa waja na umekuwa na comment nyingi sana kutokana na kile kitu ambacho Tanasha Donna alikiandika. Ikumbuku kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz walikuwa wakionekana katika sehemu tofauti tofauti wakiwa wanakula bahata za hapa na pale, na ndio zile yasi tunafahamu ni wapenzi, na ni muda sio mrefu mwakani watafunga ndoa, kwa maelezo ya Diamond Platnumz ndio wale ambao alizungumza. Yes, mahusiano yao ilianza tu pale Mtwara kwenye ile tamasha la Wasafi Fest 2018. Nakumbuka ilikuwa tarehe 25 ya mwezi wa 11 2018. Yes, mishale ya asubuhi asubuhi, siku tuliona zile video ambazo zilikuwa zinatembea pale, Diamond pia aliamua kushare na sisi kupitia Insta story yake. Tuliona the way ambavyo Diamond Platnumz alikuwa akiandika pale chini na akiandika jina Tanasha Donna ndio zile. Yes, awajuzo mambo kama kuchunguza na kusasika kwa sababu Tanasha Donna ndani na kusasika, mahusiano yao yakawa public na kila mtu akawa anafahamu kwamba Diamond Platnumz anadeti na Tanasha Donna, na mpaka pale ambapo Diamond mwenyewe alikuja kufunguka na kusema kwamba anafunga ndoa na Tanasha Donna mwakani, yale ilikuwa na maana kwamba mwaka 2019. Sasa kila ambacho amekiandika Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram, kile kitu ambacho kimeleta maswali mengi sana kwa wale na kumekuwa na comment nyingi sana, na mpaka watu wanaanza kuhisi kwamba huenda Diamond pamoja na Tanasha Donna walikuwa wanatafuta kiki. Unajua zile sasa, hicho hapa ni kitu ambacho kimeandikwa na Tanasha Donna kupitia page yake ya Instagram. And I have decided to make our relationship private from social media for the moment. Focus on us for now. Focus on our happiness. Focus on our future. When the time is right, we will go public again. Yes, bana, hicho ndo kitu ambacho Tanasha Donna ameweza kukiposti, na kama kimeleta maswali mengi sana kwa waje, kimekuwa na comment nyingi sana. Tanasha Donna akiwa anamaanisha kwamba mahusiano ya kwake yeye na Diamond Platnumz kwa sasa yatakuwa ni mahusiano ya siri sana, mpaka pale ambapo muda rasmi utafika ndio yatakuwa public. Unajua zile. Yes, bana, unaweza kuguess na ukahisi ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na kipenzi chake Tanasha Donna. Kwa kitu ambacho Tanasha amekiposti kupitia page yake ya Instagram kina ukweli kwa asilimia zote, ama kuna kitu ambacho kitakuwa kimetokea kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz? Yes, bana, mimi si msemaji wa hilo. Kikubwa tuendelea kwa karibu na Bongo Konki TV. Sisi tunakwenda kuupdate kile kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Right now, I'm out. Next time, bye bye.